Brother, mambo vipi? Niko hapa naitwa Wabantu. Wabantu, mambo ni aje bro? Kama kawaida. Bana unaozungumzia aje usiku wa Nandi? Presenter najua kwamba ni Dal. Duye, duye, duye. Naam, director ni duye, host ni mwana Hussein. Unaozungumzia aje usiku wa Nandi Festival usiku wa leo? Mambo yako moto, nakwambia usiku wewe au kumechangamka. Kawaida unaona niko na ambaye amekosa unamwambia aje? Ambaye amekosa kwa amekosa mambo makubwa sana. Watoto wadogo mpaka 2000 mnakosa mambo makubwa. Burudani kwa wote. Shike sana.